Mama wanakupenda kwa banamuke. Boa, hata banamuke hata banome. Wewe ntina kwa ni nani? Mimi ntina ngunu mukenya shai. Mugena shai. Ukibogara? Okay. Wewe ndio unachunga hospitali ya Kenya? Mimi nekalaga pa kana feli pata beni kunjanja pale pa classic pale pa Maraya Kasenga Kasomeno. Jina yako ni nani? Mukenya shai. Unasema pia mukenya shai. Huyu kibogara? Sasa ndio unalipenda. Papa, si tunafika hivi nukosa mashikio. Je, nazoke ndeko simba kisi. Bilifu kalamkia finka. Jo vile? Ni dawa bambaka njoo na kuye hivi. Bilifu bamba dawa. Asa utakonseye ko je bashima wala baenda kwamba dawa. Dawa mnene mpaka sauti ya Mungu. Biblia inasema muloje kwa na nguvu ya kuloka maana na nguvu ya kulokolola. Amen. Hiyo unasema ni vya kweli. Mimi nakuchiki. Pardon mbele kulise. Ndio. Hakuna kwa mwanyo video kumisa hivi. Njoo kumkula ngununa kilonda ka debu mudemli kati ninalewa kiaishi. Sasa wewe na wewe aje sema shi tunaombaka. Mimi nakuwa na tu pansula. Unanyona pansula peko nini? Mimi nasema huku mencho ya kimwili na mencho ya kiroho. Au sio wanaambia mumise sema unipe mencho nione. Eske unajua ya kwamba kama unaomba mwaki na ukweli Mungu atakutosha mwili tawi. Omba nitaomba mimi sina na nguvu kutoka mwili. Pika machine depuis 2004. Nazoke ndeko simba hii. Mimi toka kwa kwetu kasai. Sawa, mimi nitakutafuta Mungu atakusaidia. Mimi toka kasai mu 2000 day. Na wambala mu 2004 le 27 mwezi ya 12. Rwambaka lawa ya nini? Mrifio kana mkia finka. Ubeza na $100 kwa kwangu na nikongola na interesa $140. Sawa. Ubeza na desa vile unajua Mungu mkino yako Mungu atakusaidia papa.